Hey there, Doris Moto here and welcome to Stories at 254. Na leo napiga story na Mashpul mwenyewe, naibu wa chawa rais. Kwa vipi? Ama ukipenda chawa wa 254. Hey, chawa 254. Unafanya shema, niko poa na shukuru Mungu anasaidia. Alhamdulillah, kidogo chetu, kikubwa cha Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu na anatupa uhai. Kweli. Yeah. Alafu mimi najua unapenda wasanii sana, unapenda mambo ya entertainment. Sijui kama vile umeiona ngoma ya Nicholas Kioko, content creator. Yeah, nimeiona. Lakini siwezi sema kama ni msanii. Yo si ndio tunajua tu hiyo ni comedian. Na alikuwa anafanya just for fun. Goes just like comedy. That's not a music. Hiyo sio kama music yenye tunaweza sikiza. Anazifanya for fun, yani kufurahisha na kufurahisha mashabiki wake. Mimi niliona cartoon na Alma Mutheo waliweza pia bado kutoa ngoma. Sasa hivi mtu anaweza kuwa content creator na bado akuwe mwanamuziki ama mtu tu anafaa kuwa abaki tu kwa wanamuziki. Unaona hiyo ni kitu wanajaribu kuiga. Unajua kuna kitu unaweza jaribu kuiga. Kama unaona naweza nikafanya ama siwezi nikafanya. Lakini wale tunajua wale ni makomedia. Naweza tunaichukulia kama is an a comedy music. Yeah. Hawezi chukulia kama serious musician. Yeah. Tunachukulia kama majoka. So umesema si musicians. Hawezi kwa musician hata kwa dawa. Alafu kwa sababu unajua za ndani, ni kweli Mboya ndio the most rich content creator. Nani alisema hiyo? Nani alikwambia hiyo? Si Mboya, Mboya alisema. Mboya mwenyewe. Akuna Diamond Chain na kukule Canada. Wachana Mboya. Mboya tumemchangia kuenda Canada. Mboya aache kelele. Mboya amekuwa online anaitisha oo 200 tunamtumia. Ameenda Canada, amemea pembe. Mboya kuna nyo anapata pesa YouTuber. Mboya huyo ana kitu. Hizo ni fake. Hizo ni zile za kubulibli, zi fake. But alitest. Mimi nakwambia labda alichukua, akienda akachukua mali kwa duka, akakuja nazo kwa nyumba, unajua unaweza haya, alafu kuna zako fake. Unazika kando, ana inafanya ama ananua ile mashini fake, ana test nayo, afu ananyia na wadanganya nyinyi hapa Wakenya wenzenu mko hapa chini, mimi niko Canada na kula Mboya ana lolote Canada. Kwanza hata anafanya kazi ya kupanguza kwa hoteli. Kule Canada hizi za ndani anafanya kazi ya kupanguza kwa hoteli. Hana ka kitu ile kijana, ni kuwapea ni stress. So ni ku cloud chase. Ni ku cloud chase tu. Hana kitu yoyote. Yeye ni kutembea tu, hey, this is Canada. Na ukiangalia hii ni gari yangu. Hii ni anasema gari gani? Tesla ile. Tesla. Anakuambia hii ni Tesla. Na ukiangalia hii Tesla haiwezi fika. Hiyo gari ameenda kuomba. Kwanza hata amehaya. Amehaya gari, anakuja kuwapea nyine stress. Mboya, jaribu kufanya vitu ambavyo vinaeleweka. Kuna kitu anafanya pale. Na kizidi tutapanda ndege tumtoe kana tumrekeshe Kenya. Na tutakufungia flight, nitakufungia passport yako, utabaki hapa hapa. Arudi hapa nini? Hii Islam inaitwaje hapa? Hapa. Panaitwaje? Kibera. Kibera. Turudi tumchukulie nyumba Kibera akae huko. Aachane kabisa kupea watu stress. Tumemchangia ameenda huko. Hiyo ni hakuna kitu yenye akona hati ya gold. Na yeye sio the most ati sijui YouTuber whatever nini. Nani alisema? Ulisikia gazeti gani limechapisha? Muache umbea. Wana habari naona mnaombea sana. Naona nyinyi ndio mnamsupport, mnamwambia wewe ndio unaweza, wewe ana chochote yule mtoto. Ana chochote hata saa hii juzi alilalia mata alinipigia simu nikamtumia $200 akanua WhatsApp. Nilimtumia. Mimi nikuonyeshe message. Na takuonyesha siku nyingine. Yeah. Katikati ya KRG na Steve Simple Boy, nani mnoma? Kwa sababu niliona Steve alisema kwamba KRG anafaa kuwa vixen kwa ngoma yake. KRG ati anafaa kuwa vixen kwa ngoma yake. Yeah, Steve. Yani sasa katikati ya KRG na Steve, nani ameingia mjini kabisa? Kwa sasa hivi naweza sema, unajua pale mwanzo KRG alipokuwa anaimba kwa naimba vizuri sana. Lakini sasa hivi naweza sema kuna kitu chenye amekifanya. Naweza sema pia kwa Steve anafanya kazi nzuri. But pia KRG amejitolea, umeona mpaka ameenda international, ameleta conscience. Kwanza alimwaijaka akiwa Uganda kule wakifanya ngoma. Ilikuwa hiyo collab ilikuwa ni ya Palaso na nani na conscience. So unajua KRG yule ni mtoto wa Mwarabu. Alafu anajua Kiganda kidogo. So ni vitu ambavyo anavijua. Sasa ikabidi aende fanya nini? Aende kula akaijack hiyo collab ndio akakuja akaweza kuipiga. Unaona? So ndio sasa akakuja kuweza kuipiga ile collab. So naweza sema KRG pia ni msanii na anafanya vizuri na ni mtu ambaye naweza sema kazi yake pia iko poa. Pia Simboboy kazi yake iko poa.
But ukiangalia video pia na it's expensive video. Mtani chipo bado. Unataka ni kujibu aje? Katikati ya hawa wili nani mnoma? Kiarji ni mnoma. Steve pull up his socks. A pull up kidogo ki socks. Wanyo ya kuna misemo mingi. Yeah. Unasikia tia, yo, niko freshi balida. Yeah, kuna misamiati za Kiswahili. Yeah. Sasa mimi naweza sema kwa KRG is doing a good job. Yo my guys, ni chawa 254. Of course unanita Mashpool. Na hizi ni stories za 254. Anakuambia stay tuned ndani ya 254, alafu unafanya ima, una subscribe, ana una saibu na una share na majamaa na marafiki. Stay tuned on 254.